Ukienda Ulaya wanakuambia they like technology. Wanapenda sana vitu vya teknolojia. Ukienda Asia au Gulf wanakuambia they like business activities. Wanapenda sana vitu vya biashara ya kuwaletea nini? Ya kuwaletea pesa. Ukija Afrika wanakuambia they like listening to stories. Wanapenda sana kusikiliza nini? Kusikiliza story. Afrika ndio bara peke yake duniani wachekeshaji wanapata hela kuliko bara zingine. Mwafrika anakwenda analipa pesa zake, anakaa pale, anachekeshwa, anacheka hadi jasho zinamtoka, anarudi nyumbani hana hata shilingi 50 lakini amefurahi. Hana shida. Sasa kama wewe ni mtu wa story, kuna sura ndani ya Qur'ani ndio sura ya Waafrika sasa. Ni surati Yusuf. Kwa sababu kuanzia mwanzo wa sura hadi misho ya sura ni story tu. Na mwanzo wa sura Allah anasema nahnu nakusu alayka aksanal qasas. Hakika sisi tunakusimulia simulizi nzuri, tunakupa story nzuri. Sasa kama wewe ni mtu wa story, kuna story nzuri ndani ya Qur'an. Mwisho ya sura Allah anasema laqad kana fi qasasihi wa ibratan li ulil albab. Katika hadithi zao Yusuf na ndugu zake kuna mambo ya kuzingatia kwa wale ambao wana akili. Kuna mazingatio mengi ndani ya surati Yusuf. Lakini moja yao, Yusuf alipopewa urembo wa mwili, ile urembo ilimpeleka gerezani. Na alipopewa ilmu ya kutafsiri ndoto ya mfalme, ile ilmu ikamtoa wapi? Ikamtoa gerezani. What does it mean? It means that instead of struggling with your body, you struggle with your mind. Badala ya wewe kushughulika na mwili wako, shughulika na nini? Na akili yako. Kwa sababu hata kuna profesa hawaogi, lakini kila akizungumza analipwa. Lakini leo unakuta cha ajabu, sisi wa Afrika, dada ananunua wigi ya 2 million, anaivaa kwa kichwa ambayo huwezi kuweka hata password ya kompyuta. Hapa huna lolote ambao umefanya nini? Hapa huna lolote ambao una. Ilmu ni expensive kwa sababu haikuji kwa bahati na haiondoke kwa bahati. Ukishapata hiyo ni ya kwako. Malaysia kuna jamaa alikuwa anaendesha gari. Katikati ya barabara gari ikazimika. Akakuwa stranded. Hana pa kupitia. Pale ikatokea jamaa moja. Akasema gari imeleta shida. Akasema ndio. Usijali, mimi ni makanika. Nitakusaidia na gari yako itaenda tu. Una nyundo? Akastuka. Nyundo ya nini? Hiyo gari nimenunua pesa nyingi. Unatafuta nyundo? Kama una nyundo nipe tu. Mimi ni makanika. Akafungua buti akatoa nyundo. Akasema fungua bonnet. Akafungua bonnet. Jamaa alienda pale mbele akapiga pa. Akasema haya wakisha. Akawakisha gari ikawaka. Jamaa akafurahi, sasa anaweza kuendelea na safari yake. Akamuuliza sasa nitakulipa pesa ngapi? Akasema nipe dola 100 tu. Jamaa akasema one knock $100. Mpigo mmoja dola 100. Akasema one knock is $1. But to know where to knock is $99. Mpigo moja ni dola moja. Lakini kujua mahali ya kupiga ni dola 99. That is how expensive the knowledge is. Leo nimekuoneshea mahali ya kupiga, kesho hautanitafuta. Kwa hiyo sisi hapa msikitini tunafanya dhambi kwa sababu ya kutokujua. Dhambi nyingi ni kutokujua. Zile ya kujua ni chache tu. Huwezi kusema nimeendesha gari hadi nikafanya accident kwa sababu mimi naelewa sana gari. Haiwezekani. Na wewe jua ya kwamba hakuna kitu yoyote unaweza kutegemea kuanzia mwanzo mpaka misho isipokuwa nani? Sipakuwa Allah tabaraka wa ta'ala. Kila kitu duniani unaitegemea kwa muda tu. Ulipokuwa mdogo, ulikuwa unategemea wazazi wako.
Leo wazazi wanakutegemea wewe. Na hivi punde utaanza kutegemea watoto wako. Ndege zikiwa hai zinakula nzi. Na ndege zikifa nzi zinaofanya nini? Nzi zinawala. Nothing you are going to depend on forever except Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tumtegemee sana Allah, kwa sababu Allah ametupa neema nyingi. Kila mmoja hapa ni beneficiary kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na kiasi kwamba anatuambia wa in ta'uddu ni'matullahi la taqsuha. Ukianza kuhesabu neema za Allah one by one huwezi kuzimaliza. Kunywa maji ni neema ya Allah. Wakikuuliza tangu umezaliwa umekunywa maji lita ngapi, huwezi kusema. Kula chakula ni neema ya Allah. Wakikuuliza tangu umezaliwa umekula chakula kilo ngapi au tani ngapi, huwezi kusema. Na bado unakula tu. Na Allah ametupa neema tofauti, anakupa hii, anakunyima hii, anakupa lile, anakunyima hii. That is why never be jealous of what Allah has given someone, because you don't know what Allah has taken away from him. Usiwe na wivu kwa ile ambao Mwenyezi Mungu amempa mwenzako, kwa sababu hujui Allah amemnyima nini. Unaona mtu ana gari anaendesha, amejenga nyumba, lakini vitu vingi Allah amemnyima na amezikupa wewe. Kuna wengi Allah aliwapa mali akawanyima watoto. Kuna wengi Allah aliwapa watoto akawanyima mali. Kuna wengi Allah aliwapa mali na watoto akawanyima ilmu. Kuna wengi Allah amempa ilmu, amempa watoto, amempa madaraka, akamnyima mengine. Natambueni, ndio maana Mungu ametuumba kwa kategori tatu. Tajiri ambao wako juu, kuna wale matajiri wako katikati, kuna maskini ambao wako chini. Wote wana faida hawa. Bila hao maskini wa chini, wale watajiri hawatakuwepo. Kwa sababu kama wewe ni mtajiri, una pesa zako, unataka kula kuku, jua kuna mtu kule kijijini anafuga hizo kuku, hata mayai hakuli. Ndio unaenda nyumbani ya mtu, unaona jogoo, lakini yeye anaona 20,000, haoni jogoo. 20,000 ziko hapa. Aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe alisema, if you see an African eating chicken, he is either sick or the chicken is sick. Ukiona Mwafrika anakula kuku, yeye ni either mgonjwa au kuku ndio mgonjwa. Lakini ashike hivi jogoo atiachinje, hapana, anataka pesa zako. Ni matofauti. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Kila mu'min amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu duniani, kumuomba Allah ni kama ukiona gari ya mtu nzuri imepaki pale nje. Ukisikia unatamani ile gari, achana na gari, tafuta mwenye gari. Mkielewana na mwenye gari akakupa kifunguo, hakuna namna gari itakataa kuondoka na wewe. Lazima gari itaondoka na wewe. Sasa wewe hizo vitu vyote ambao unaona, Allah anasema hadha halqullah. Hizo ni viumbe vya nani? Vya Allah subhanahu. Ukisikia unatamani moja yao, uachana na hizo vitu, muombe nani? Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nipe hii, Allah nipe hii. There is different prayers but same creator. Maombi ni tofauti lakini muumba ni hapo. Ukisema nyinyi mnataka nini, kila mtu hapa na maombi yake. Na ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzisuluhisha hizo shida. Simba akifukuza swara, swara anasema ya Allah niokoe, simba anasema ya Allah nilishe. Wangekuwa wanakuomba wewe, ungemsaidia nani pale? Ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna matajiri hawana watoto, wanaomba watoto, si ndio hivyo? Emmanuel Macron, rais wa France, hana mtoto. Shinzo Abe, prime minister wa Japan, hana mtoto. Theresa May, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, hana mtoto.
Berlusconi alikuwa waziri mkuu wa Italy, hana mtoto. Angela Merkel, chancellor wa Ujerumani, hana mtoto. Nicolas Maduro, rais wa Venezuela, hana mtoto. Ian Khama, rais wa Botswana, hana mtoto. Omar Bashir, alikuwa rais wa Sudan, hana mtoto. Wewe una kitu gani kila mwaka unapata mtoto? Wale wanasema ya Allah, mbona unatupa pesa badala ya kutupa watoto? Wewe unasema ya Allah, mbona unanipa watoto badala ya kunipa nini? Badala ya kunipa pesa. Dua ni tofauti, lakini muumba ni moja. Kwa hiyo huyu huyo ndio mtegemee bila kukata tamaa. Madamu uko hai, your current situation does not determine your future. Hali yako ya sasa hivi haimaanishi future yako itakuwa hivyo. Hapana. Fanya tu vitu mbili, omba Allah na ufanye kazi. Kwa sababu unajua kama unaomba Allah, omba vitu vya maana. Kuna vitu tunaamini wallahu ala kulli shay'in kadiri. Mwenyezi Mungu kila kitu anaweza. Lakini kuna vitu ukimuomba hata kupa. Hata usiharibu muda wako kuziomba kwa sababu utazipata. Unaomba mtoto na huna mke. Hata ukilala msikitini huwezi pata. Kama unaomba vitu ya, unaomba vitu ya maana. Wale wanayotafuta dunia wanasema don't lose hope, sky is the limit. Si ndio hivyo? Andi wazungu wanasema saying I come from poor family background and 30. After 30 you are the background now. Ati mimi nimetoka kwa familia masikini inakoma kwa miaka 30. Baada ya miaka 30 wewe ndio ule familia masikini sasa. Sasa uomba dua kwa sababu kila mtu hapa kuna kazi anafanya isipokuwa Allah hajaweka ndani baraka. Sema ya Allah, boda boda yangu hii baraka zangu weka wapi? Weka hapa. Kibanda changu cha chipsi hii hapa, baraka zangu weka wapi? Usikata hope, usikata tamaa. Kutafuta na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu tatu hakuna mtu ana uwezo juu yake isipokuwa Allah. Maisha yako, future yako na kifo yako iko kwa nani? Hakuna mtu anaweza kuitabiri. Na wale wanaosema wewe hautatajirika, hapa ndio Mwenyezi Mungu anaanzia. Wale wanaosema huwezi kupona, hapa ndio Mwenyezi Mungu anaanzia. Wale wanaosema huwezi kupata mtoto, hapa ndio Allah anafanya nini? Hapa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anaanzia. Watazungumza tu, watasema tu, watatabiri tu, lakini final decision ni ya nani? Mimi ni mlemavu, natembeza hizo magongo. Nilipougua walinipeleka hospitalini. Madokta waliona mama yangu, wakaona baba yangu, wakaona mama ana ujasiri kuliko baba. Baba wakamtuma nje. Mama wakamwambia, wewe mtoto huyu burudishe nyumbani, hawezi kusurvive zaidi ya masaa 24. Mama akawaambia ni aibu kumrudisha nyumbani eti madokta wameshindwa. Mumtibu, mtakapokwama Allah ataanza pale. Sasa leo miaka 25 au dokta wote wamekufa, mimi ndio nimebaki. Sasa tungekuwa tunawasikiliza wale. There are two things. Kuna vitu mbili. What people speak about you and what people think about you is none of your business. Yale ambao watu wanasema kuhusu wewe na wanaofikiria kuhusu wewe haikuhusu. Fanya vyako. Kwa sababu unataka usitaki, watakusema tu. Allah muumba wa mbingu na ardhi wamemsingizia na mtoto, baadaye wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu halqi la, bora viumbe, wanasema hadha sahirun au majinun, huyo ni munda wazimu, kichaa huyo au mchawi, baadaye wewe. Yale una, kuna watu hana hata shilingi 50 lakini ana historia ya kila mtu. Sasa hii haikuhusu.
na yale ambayo unaifanya kwa manufaa yako usiangalie watanifikiria nini, kwa sababu kila mmoja anafikiria yake. Lecturer wangu aliniambia fikira ni kama makalio, hata makalio kama kidogo kiasi gani lazima inagawana sehemu ngapi? Lazima inagawana sehemu mbili. Kwa hiyo huwezi kulazimisha watu wafikirie kama wewe. Kuna siku moja nilikuwa ndani ya basi, nikabanwa na haja ndogo. Kasema ya Rabbi la labidi, sasa nikisimamisha hapa basi, si watu watalizomea tu, watalifokea tibida haribu biadari safari yao. Nikavumilia, ikafika muda siwezi vumilia. Nikamwambia dereva, hey, niko vibaya. Aliposimka akasimama pale. Lakini hao walinitangulia nje. Sasa wewe ulikuwa unafikiria watanidhani vipi? Na kumbe wanasubiri wewe usimamishe nini? Sasa yale ambayo wanafikiria kuhusu wewe haikuhusu. Fanya kwako. Yale ambayo wanasema kuhusu wewe haikuhusu. Fanya kwako wewe. Ya misho, sote tumetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani tuko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaondoka duniani, tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunakoelekea, sio pazuri. Kuna maswali, kuna adhabu, na mwenye kutoa adhabu hachoki wala hastafu. Lakini habari njema kwa wacha Mungu. Allah nasema, "Man kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan." Atakayetaka kukutana na Mola wake aliyakuwa ana sura ya tabasamu, amefurahi, mtu huyo afanya amali njema wala asishirikishe Mola wake. Sasa kufanya wema haina excuse, haina kisingizio, kwa sababu wema nyingi ni za bure. Ndio wana tuambiwa fanya sana wema kwa sababu wema nyingi ni ya bure. Naogopa kufanya dhambi kwa sababu dhambi nyingi zinahitaji nini? Zinahitaji gharama. Dhambi za bure ni chache. Matusi, fitina, kusengenya, kuiba, hizo za bure. Zilizobaki zinahitaji gharama. Lakini khairi 90% ni ya bure. Kila siku kuna masaa 24. Ndani ya saa 24 kuna swala tano. Swala tano zote ukijumlisha pamoja hazifiki hata saa moja. Swala ni dakika tano, saba, ikiendelea zaidi 10. Sasa ukichukua minimum kila swala dakika 10, swala tano hizo dakika ngapi? 50. Wewe umebakisha masaa 23 na dakika 10 kwa shughuli zako. Sasa jiulize. Msikiti dakika 10. Kuingia ni ya bure. Mpira dakika 90. Kuingia unalipa. Wapi unakuta watu wengi? Shahada bure. Swala bure. Ramadhani bure. Tahajjud bure. Dhikri bure. Masjidi bure. Sigara unalipa. Bangi unalipa. Pombe unalipa. Malaya unalipa. Night club unalipa. Sababu gani unanunua moto na jana ni ya bure? Hauna excuse. Uwezi kumwambia Allah ati ya Allah mimi sikuswali kwa sababu sikuwa na pesa. Haina excuse. Kwa hiyo na Allah ametupa second chance katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujumbe wangu ya misho kwako ni kwamba Ramadhani ni kama miwa. Unaanza kula juu, kila ukiteremka chini ndio unazidi kupata nini? Siku za misho misho za Ramadhani ni muhimu na yenye thawabu kuliko za nini? Lakini sisi tumeibadilisha vice versa. Zile za kwanza ni muhimu kuliko za misho. Tumebadilisha sisi. Siku moja Robert Mugabe alialika Waislamu kwa iftari kwa ikulu. Kwa hotuba yake alisema ati mimi si Muislamu. Lakini ninachofahamu kuhusu Ramadhani ni kazi ya Ramadhani ni kupunguza dhambi, sio kupunguza kitambi.
Na kama unataka kupunguza kitambi kwa Ramadhani, nenda kwa jimu, usisubiri Ramadhani. Na kazi ya Ramadhani sio kuahirisha dhambi, ni kuacha nini? Ni kuacha dhambi. Sasa tumia hii opportunity ambayo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tulifunga nao mwaka iliyopita, leo hawapo. Wengine wapo lakini wamekatazwa kufunga. Wanasema kulingana na afya yako usifanye nini? Usifunge. Lakini Allah bado amekupa chance. Ile chance Allah amekupa si kwamba anakupenda sana, hapana, wakati yako bado. Na linakuja. Zile vieti zimekupa kazi, hizo hizo vieti wengine wanazo lakini kazi hawana. Ile njia inakupeleka Dar es Salaam unanunua mali unarudi Mwanza unauza, njia hiyo hiyo wenzako walitumia wakakufa barabarani. Hawakufika. Ile kitanda umelala ndani hospitalini wakakutibu ukapona ukarudi nyumbani, hicho hicho kitanda kuna wengine walilazwa pale hawakupona. Wakakufa pale. Si kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda sana kuliko wale, hapana, wakati yako bado amekupa chance tu ya kuweza kufanya wema. Ndio unaona? Kila aliye kaburini sasa hivi anatafuta chance ya kuja duniani, sio kugombea ubunge, sio kuwa rais, kuja kufanya wema yale ambao hakuweza kufanya wakati alipokuwa duniani. Kwa hiyo Allah amekupa chance, it is just a chance. Ukitaka kujua wewe una chance, tembea mahali tatu. Nenda gerezani. You will know the meaning of freedom. Utajua maana ya uhuru ni nini. Kuna gereza nimetembea ndani Kenya, nikaomba mkuu wa gereza niende nizungumze na wale ambao wako kondemu wa kunyongwa. Akasema huwezi kuenda pale. Nikasema sababu gani? Akasema wale sio wanadamu wale. Nikauliza kivipi? Akasema kuna mtu amekaa ndani ya nyumba huko miaka 20. Anatafuta fursa ya kuua mtu ndio apelekwe mahakamani aone mandhari ya nje. Utajua freedom ni nini? Ndio maana wanakuambia ogopa Allah. Isimu serikali. Tii sheria. Utaishi vizuri sana. Kuna watu wako hapa msikitini tangu wamezaliwa hadi leo hawajawahi kuitwa hata kituo cha polisi kwenda kutoa maelezo. Hawajawahi kuitwa. Sasa wewe unadhani wale wajinga? Unadhani wewe ndio uko na nini? Una akili sana? Hapana. Kila serikali duniani inachukuaga wa raia wazalendo. Inawaingiza ndani ya jeshi au kitongo zingine za usalama. Inatumia pesa nyingi kwa train kila mwaka nje ya nchi na ndani ya nchi. Wewe unafikiri utakuwa simati kuliko wale wa bwana? Ukifanya uhalifu unatafuta na unakwepa mitego zao, you are just in a borrowed time. Just muda yako just ni ya nini? Ya kuazima tu. Tena kuna sheria nyingi. Mimi ni mwanasheria, sheria nyingi za serikali na za Mungu zinafanana. Mungu hataki wahalifu. Na serikali hataki nini? Hataki wahalifu. Mwenyezi Mungu haadhibu mwenye ametubu. Na wewe ukienda na bunduki yako sasa hivi polisi anasema hadi nimechoka wahalifu hii nimeleta hapa, hawatakushughulikia. Wataimiza wengine waige mfano wako. Kwa hiyo kuwa raia mwema, muogope Allah, utaishi salama duniani. Sisi duniani tuna adui ngapi? Adui ya kwanza ni nafsi zetu. Nafsi ni adui kubwa kwa sababu nafsi hata kuamrisha kufanya wema. Sawa? Sasa wewe ndio lazima uamrishe nafsi yako kufanya nini? Inna nafsi la amarati bisu'i. Kazi ya nafsi na kuamrisha kufanya maovu tu. Ya adui ya pili ni tumbo. Vita yote unaona duniani, fitina, nini, shida ni nini? Alafu bahati mbaya hiyo tumba hutajaza. Uwezi. Huko hospitalini wale madokta ambao wana treat wale ambao wana shida ya kiakili, kutaka kujua fulani amepona kidogo au bado, wanaleta pipa wanaweka pale. Wanakata juu, wanakata na chini. Wanakupa jug au kombe kwenda jaza maji.
Ukianza kuchota maji unapeleka pale, wanajua huyo bado. Kwa sababu hiyo pipa iwezi fanya nini? Iwezi jaa. Sasa wewe tumbo utajazaje? Hapa juu iko wazi. Na kule chini umekaa iko nini? Iko wazi. Sasa wewe tumbo utaijaza vipi? Uwezi. Mwalimu yangu ameniambia, na usiniulize dalili nimetoa wapi. Kuna watu msikitini hajui hata Suratul Fatiha, lakini anataka dalili ya kila kitu. Sasa hii ni ya kwangu mimi. Ukiona inakufaa chukua. Kama haikufaa unaiacha wapi? Unaiacha hapa. Tumeelewana? Anasema Mungu aliumba ng'ombe akamwambia, kwako watu watapata manufaa tatu. Nyama yako wataila, watakamua wapate nini? Maziwa, na ngozi yako wapate mavazi. Nimekupa miaka 50. Ng'ombe akasema, siwezi kamuliwa miaka 50, afadhali nipe 10. Hii 40 acha. Akaumba nyani. Akamwambia, kazi yako ni kurukaruka juu ya miti na kuwafurahisha watu. Nimekupa miaka 20. Nyani akasema, siwezi rukaruka juu ya miti miaka 20. Afadhali nipe 10. Akaumba mbwa. Akamwambia, kazi yako ni mlinzi na kubweka. Nimekupa miaka 20. Mbwa akasema, siwezi bweka miaka 20. Afadhali nipe 10. Sasa akaumba mwanadamu. Akamwambia, wewe ni khalifa juu ya ardhi, wewe ni kiongozi. Kula raha je nafasi miaka 20. Sema, miaka 20 tu. 20 hivyo, only 20. Zile 40 za mbwa nipe mimi, ya ng'ombe. Zile 40 za ng'ombe nipe mimi. Hizi 10 za nyani niongezee. Na zile 10 za mbwa nipe mimi. Sasa Mungu si mchoyo, kampa. Ndio unaona katika uhai wa mwanadamu miaka za raha ziko 20. Kwa miaka 20 hautaombwa, wewe ndio unaomba. Hautastakiwa, wewe ndio utastaki. Hautadaiwa, wewe ndio utadai. Baba njaa, nimefukuzwa ada, ukimaliza miaka zako 20, unaingia kwa 40 za ng'ombe, watakukamua kwa ada. Watakukamua hospitalini. Sasa hapa wengi hapa ni ng'ombe wanawakamua. Wengine walichomoka usubuhi bila kuaga. Kwa sababu ukiaga wanakuuliza umetuachaje. Sasa anajifanya anajinyosha, mbona hiyo mbuzi imefukumbe ndio anachomoka. Mtakutana jioni. Ukimaliza 40 za ng'ombe unaingia kwa 10 za nyani. Miaka ya kurukaruka juu ya miti. Mzee fulani hakai nyumbani. Ako wapi? Ako Tanga, binti yake anaolewa. Ako wapi? Ako Mwanza. Ako wapi? Ako Tabora, mtoto yake anaumwa. Ukimaliza hizo, unaingia kwa 10 ya mbwa. Umezeeka, uwezi tembea, we ni mlinzi na kubweka tu. We, unafanya nini kwa geti hapa? We, kuku zangu ziko hapa, usienda pale, we. Na hiyo ndio misho yako sasa. Kule unakoenda utarudi. Wakenya wanasema unakwenda ukiendanga. Yaani ile ni kwenda ya forever, hakuna kufanya nini? Hakuna kurudi. Sasa muda ambao hii umepewa na Allah, tumia vizuri. Unaona ni nyingi, lakini hivi punde utashangaa kama ndio wewe. Use time very wisely. Na mwenye akili ni mwenye kumwogopa nani? Ni mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mi sitaki niendelee nyingi sana, kwa sababu najua kwa sayansi Mungu aliumba mwanadamu kwa system 5. Circulatory system, nervous system, digestion system, productive system na skeleton system. Sasa ile nervous system inakusaidia kuhifadhi. Mungu ameunda kama memory za simu. Simu ambayo inahifadhi line ya watu 100. Ukiongeza 101 haitaingia ya kwanza, hadi ya kwanza ifaidi nini? Itoke. Sasa ame design
nervous system inahifadhi dakika 30. Ikipita 30, mambo za kwanza zinatoka, alafu mpya zinafanya nini? Alafu mpya zinaingia. Hapa bimaana unaharibu risasi fasi hamna adui. Ndio ukiuliza mtu yoyote hapa, juzi fajiri imamu kasoma sura gani, hata kuambia. Kwa sababu jana kuna fajiri na leo kuna fajiri, kwa ile ya kwanza imefanya nini? Hata ukiuliza imamu mwenyewe aliyeswalisha, ati shehe umeswali. Ati shehe uliswali soma sura gani? Ni wachache sana anaweza kubahatisha. Sio makosa yake, hivyo ndivyo mwanadamu amefanya nini? Ameumbuka. Unajua kuna vitu inakuaga sio miujiza. Na ndio maumbile ya nini? Niliwahi kuta mchungaji moja Cape Town. Nilimwambia, wewe nilikuona kwa runinga, ulisema kuna mtu ulimuombea mwanamke alikuwa hazai, umemuombea akazaa. Ni miujiza. Nikamuuliza miujiza gani hiyo? Asili ya mwanadamu ni kuzaa. Yule asiyezaa ndio miujiza. Lakini huyu anayozaa sio nini? Sio miujiza, kwa sababu naturally mwanadamu lazima afanye nini? Lazima azae. Akasema una mapepo wewe. Kwa hiyo mwanadamu hivyo hivyo ndio Mwenyezi Mungu ameumba. Alafu tena sisi wa Afrika tena tena tuna tofauti. Nilianza kusema nini? Sisi wa Afrika tunapenda kusikiliza nini? Story. Na unajua kuna vitu kwetu sisi wa Afrika hazitoki. Na nikisema Afrika, mimi ndio mtu sahihi ya kusema, kwa sababu mimi ni meusi kuliko nyinyi wote hapa. Kwa hiyo utasema huyu anatudharau. Sasa wewe, mimi ndio mwenye Afrika sasa. Au sio? Kuna vitu ingine asili yako huwezi kuisahau, hata kama umesoma wapi, hata umeishi wapi, hazitoki. Sasa Mwafrika akivaa vizuri, akiamka usubuhi akaoga, akapiga pasi, akavaa nguo vizuri, akili inakwambia kuna mahali anakwenda huyu. Akianza kufanya usafi ndani ya nyumba, ndani na nje, akili inakwambia kuna wageni wanafanya nini? Wanakuja. Na asili ya mwanadamu ni kuwa msafi. Lakini akili inamwambia Mwafrika kuna wageni wanafanya nini? Ukiuliza hapa nani anataka kuwa tajiri, kila mtu anainua mkono, hata mzee anainua mkono. Lakini kuwa tajiri ni lazima kuwe na pesa nyingi. Si ndio hivyo? Sasa angalia ujinga yetu wa Afrika. Ng'ombe ya 700,000 inalala nje na kuku ya 10,000 inalala wapi? Kuku zetu zinalala wapi? Alafu ng'ombe? Sasa utatajirika lini? Ndio sisi asili yetu ya sisi wa Afrika. Na sisi tumepata ndani ya Uislamu ile heshima ambayo sasa tuko naye ni Uislamu tu. Si unajua tulikuwa watumwa? That is another topic for another time. Kwa hiyo inshallah nawashukuru sana. Allah subhanahu wa ta'ala awape kila la khair. Uongozi wa huo msikiti, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awaongezee fikra, awaongezee afya, awaongezee uwezo waweza kuipanua Uislamu kwa level hii kwenda mahali mbali sana bidhinida. Na wasikilizaji hapa, Allah subhanahu wa ta'ala walipeni. Imam, Allah akupe kila la khairi. Na viongozi vyako, Allah awape kila la khairi.